Diara. Pasi ni ndefu, Farid Musa mfanikiwa kucheza. Ni yeye na Mayele. Amechanja mbuga, Farid Musa kimkataa CJ Wawa. Pasi nzuri, Fiston! What a finish! Nani kaona Fiston kalala Mayele. Akifanya na chikifanya bora mara zote. FM ya studio, Fiston Mayele. Wananchi wanamwagika namna hii. Wananchi wanatamba. Wametangulia. Credit kwa Farid Musa. Aliweka pa-